Excuse me, class. Wacha niwambie kama umechukua bairo hapa juu ya meza, urudishe. Also kama ni wewe umechukua textbook yangu hapa ya English, mimi sikukuja kukulea wa mama. Also kama ni wewe ume Na gazi mingi, supelekata jikoni ipika at lunch hivi haraka. Ni nini unanambia sio sifai kuannounce huku? Eh, hey, unaannounce kwani huku hivi? Kwani wewe ndio umeiba bairo zangu? Kwani hapo unaona maweza parade na ile bendera huwa. Na bendera usinishautie. Also, kama ni wewe umechukua raba yangu ya red and black. Natalie, so ulikuja huku kusoma, si usome? Eh, mimi nilikuja huku kusoma. I'm here to make my mom proud. Unajaribu kurias kwa reporter ndio utangaze vifo ama? Mimi bendera usinishautie. Usinishautie. So mtu hata hii announce huku kuna library endo some kwa library. Mimi bado singeleto tiaji wako mimi by the way. Kama grade zako zingekuwa zina shout hivi vile una shout saa hizi ungekuwa umepass na flying colors. Unaambia nani hivyo? Too bad you desist in education. Unajua mimi wewe mimi usiniambie hivyo. Wewe si ni B dropout. Wewe si uli dropout from B. Unapata kazi saa hizi. Lakini kitu ya maana ni sinasoma. Mimi bado sinaambia vuju kwenye nimetoka ujui zile struggles mamangu ameenda through ndo alipia school fees and then nikijaribu kuitisha vitu zangu unaniambia mimi sisomagi.